بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بنعمته الذي بنعمته تتم الصالحات، فأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صفة تنجيمة أنا أستحق الله سبحانه وتعالى مولا ولمينغو صلاة سلام zimshukie kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama na sahaba zake na watu wake wa nyumbani hadi siku ya mwisho. Karibuni ndugu zangu katika imani kwenye halaka yetu ya 59 sasa. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe tumefanya jambo hili la khairi khalisatan lillah kwa ajili yake yeye peke yake Allah tabaraka wa ta'ala. Na bila kupoteza muda ningemkaribisha ndugu yetu Twaha Suleiman ili amkaribishe shekhe ambaye ndio mgeni wetu rasmi kwa siku hii ya leo. Naam, Sheikh Twaha, line yako iko wazi, karibu, tafadhal. Naam, shukran Sheikh Umar, barakallahu fik. Yaakumullah. Naam, alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، بعد hayo napenda kwanza kuwasalimia wazee wangu ndugu zangu wanaofuatilia ukumbi huu wa halaka ya Kiswahili na nawasalimia kwa maamkizi ya Kiislamu nikisema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu kisha natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa ndugu zangu ambao ni waanzilishi wa ukumbi huu ambao una faida kwa Waislamu kwa jumla. Nawashukuru katika jitihada zao za kuelimisha umma. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila laheri na tufanikishe sisi pamoja na wao katika kuliendeleza jambo hili laheri ya kulisukuma gurudumu la dawa ambalo ni lenye faida kubwa katika jamii ulimwenguni kote. Ndugu zangu wa Islam, kwa siku hii ya leo ya halaka ya Jumapili nina fahari kubwa sana na furaha isiyokuwa na kifani kupewa fursa hii adhim na sharafu ya hali ya juu kumpokea na kumkaribisha mwalimu wangu, shekhe langu, rafiki yangu mpendwa الشيخ المعظم الأخ أبو قتادة نام السالم. نغزان واسلام كما منيفو تنغازي ونغيونغوزي ويتو أمباو ني وعزيبو وكمبي هو وخيري كبيسة وكمبي وكسوهيلي حلقة يقوم با مادة أمباو الشيخ أتتهدورشي أصبوهي يليو يتارشين نامي مي وكمبي لكمينة تانو كاليندا ميلادية ikiwafikiana na tarehe tano za mwezi wa Shaaban Hijria. Utakuwa ni muhadhara wenye kuibeba unwani ya fadhail shahru Shaaban wa istiqbal shahru al-azim shahru Ramadan, yani fadhila za mwezi wa Shaaban na mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mada yenye nafasi yake kabisa, maana tunabakiza takriban siku 24 tuanze ibada ya mwezi wa Ramadhani. Maana Rajabu imetoweka, Shaabani imeingia, Ramadhani inanukia, tayari ipo njiani inabisha hodi. Na tumekwisha mega siku tano za mwezi wa Shaabani, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kudiriki mwezi wa Ramadhani. Amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu wa Islam, shekhe ni mzaliwa wa magharibi mwa Kenya, ila ni mkazi wa mji wa Mombasa toka udogoni. Shekhe kasoma masomo yake ya dunia kama tulivyozoea kuyaita magharibi mwa Kenya, mji uitwao Webuye. Kisha masomo yake ya dini ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala kayasomea pwani, mji wa Malindi,
chini ya Ustaz Muhammad Sharif Famau aliyetakharaj Jamiatu Islamia ya Madina nchini Saudi Arabia, ambaye tayari kisha tangulia mbele za haki, yani kisha itika wito wake Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa sasa ni marhum. Tunamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu kwa rehma zake, amrahisishie katika maisha yake ya barzakh, aweke nuru katika kaburi lake, aendeleze kumlipa ujira kwa elimu yake aliyowarithisha mashehe mbalimbali ambao wanaifanya kazi kubwa ya da'wa. Mojawapo ni Sheikh Abu Katada ambaye anatumia njia tofauti kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Abu Katada kasoma kwake hadi marhala ya thanawiya. Baada ya hapo kajiunga chuo kikuu Islamic College ya Tika, ambayo ni branch ya Sudan University katika fani ya da'watu ila Allah, yani kulingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, Sheikh Abu Katada yupo katika maidani da'wa zaidi ya miaka 10. Huwa anatoa khutba za Ijumaa misikiti mbalimbali. Miongoni mwa msikiti ambayo kajaliwa kuhutubia ndani yake ni msikiti wa veterinari unaopatikana Temeke nchini Tanzania, ambao unaongozwa na mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki. Katoa ndani yake hutuba nzuri sana yenye unwani ya vijana wa leo tegemeo la umma, vijana wa leo tegemeo la umma. Naam. Na manhaji ya shekhe ni manhaji ya salafu salih, yani mwendo wa wema waliotangulia. Shekhe ni mtu wa dalili, na hivyo ndivyo inatakikana, kwa kuwa nahnu qaumun la nadkhulu fi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalil. Sisi ni kaumu au ni watu ambao tunapoingia katika masala ya kidini, basi husema hutemka kwa dalili, yani Mwenyezi Mungu kasema, Mtume kasema, na tunapotaka kutoka katika masala vile vile hutoka kwa dalili. Na ndiyo elimu yote hiyo, kama qala Shafi'i, al-ilmu qala Allah azza wa jalla, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma siwa dhalik fa wasawisu shaytan. Na Imam Shafi'i kasema elimu, Mwenyezi Mungu kasema, Mtume kasema, na masahaba wa Mtume wamesema, na kinyume cha hivyo basi inaweza kuwa ni wasiwasi za shetani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika dini tunatakikana kusema kwa dalili. Na jambo lingine ningependa kuongezea, shekhe huwa na kipindi redioni kila siku ya Jumanne katika Radio Salam iliyoko nchini Kenya, mji wa Mombasa. Kipindi chake huwa kila siku ya Jumanne kuanzia 2:30 usiku hadi 4 kwa majira ya huko Kenya. Kipindi chenye unwani ya ad-dinu nasiha. Kipindi kizuri sana mashallah. Baada ya kipindi, shekhe huwa anatoa fursa ya watu kumpigia na kumuuliza maswali ndani ya mada aliyoifikisha ala al-hawa mubasharatan. Nikimaliza kwa kumuombea shekhe wetu, Allah amtakabalie juhudi zake na amwekee baraka kwenye elimu yake na amuhifadhi na kila baya katika neema ambazo amemneemesha kwazo, na kila aliombalo jema liwe tamu, na sote atujalie mwisho mwema, atufufue tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Shekhe wangu, Shekhe Abu Katada, tunakushukuru sana kuitika wito wetu na kuweza kukubali kutufikishia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha miongoni mwa ilmu ambayo kakukirini, pamoja ya kuwa tunafahamu ya kwamba una majukumu mengi sana, lakini pindi viongozi wetu wamekutafuta na kuwasiliana nawe kunako swala nzima la kutupa chakula ya moyo, bila shaka ulikuwa mwepesi kukubali. Tunakuombea Allah akubariki kwa hilo. Na bado tugari tunakuhitaji shekhe wangu, sisi ni wanafunzi wako, tuna kiu sana ya kukusikiliza mara kwa mara, yani hamu haikwishi.
kwa ihtimamu kubwa ambayo tunayo ya kutaka kuifahamu dini yetu zaidi. Na nina pendekezo dogo kwako shehe wangu, ningependelea mara nyingine Allah akikujalia, naomba utujie na mada ya tarbiyatul aulad fil Islam, yani malezi ya watoto katika Uislamu, kwani ni mada muhimu sana, nina imani itawafaa wengi. Ni mada ambayo tayari umeshaitoa katika kipindi chako cha Adinu Nasiha. Shekhe wangu, kuna idadi ya watu ambao wanakusikiliza kutoka hapa Canada, Marekani, Ulaya na sehemu mbalimbali ulimwenguni. Tunakukaribisha ili upate kuanza, ili tuweze kuuliza maswali. Ikiwa tutakuwa na sehemu hatukufahamu, tutahitaji utuwekee wazi tupate kufahamu. Kwa hiyo shekhe wangu, uwanja ni wako, uwanja ni wako. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. Naam, naam Sheikh, karibu. Ningependa kukaribisha. Naam Sheikh, naona Sheikh anawasiliana na mimi kwenye WhatsApp. Ngoja nimsikilize kwanza, pengine labda kuna ikhtilafu kidogo imetokea. Naombeni subira inshallah. Zanza, sio? Naam, naam, ndiyo Sheikh. Ungeanza insha Allah. Tayyib. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته وادعى بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحباب، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته.
في الآخرة مع إمام المتقين إنه ولي ذلك والقادر عليه. ndugu islam ama kwa hakika sifa kwa ukamilifu ni zake yeye Mwenyezi Mungu, na rehema na amani zimfikie kiongozi wetu, mwalimu wetu mbora wa kuigwa katika kila aina ya ibada, Abul Qasim. Narejesha tena shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na ndugu zangu katika imani, japo kwa njia ya simu. Ndugu zangu wenye raghba na dini ya Mwenyezi Mungu, zama ambazo kwamba nafsi zaonekana kuwa nzito kumwabudu Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukutanisha kwa njia hii ya simu, atukutanishe tena katika Firdaus al-A'la pamoja na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na bila kusahau hizo nchi mnazoishi ndani yake. Namuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awahifadhini na awape ithibati juu ya dini yake, na awajalie muwe ni sababu ya hidaya kwa waja wake. Kwa hakika yeye ni mwenye uwezo wa hilo. Anwani ambayo kwamba nilikuwa nimeshauriana na wasimamizi akiwemo ndugu yangu Omar, ilikuwa ni Fadhlu Shaabana wal isti'dadu li Ramadan. Fadhila ya mwezi wa Shaabani na maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Ahibati fillah, enyi ndugu zangu wapendwa, sasa hivi tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani na si kitambo tutaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Al ayyamu tajri wa tamurru wal ashhuru tajri waraaha, kwa hakika masiku yanakwenda kwa kasi, masiku yanakwenda kwa spidi ya hali ya juu, na mwendo wa masiku miezi pia inasasa kwa nyuma. Siku 30 mwezi umemalizika, siku 60 miezi miwili, hakadha. Al-ayyamu tajri wa tamurru wal ashhuru tajri waraaha, masiku yanakwenda kwa spidi ya hali ya juu na miezi inapasa kwa nyuma. Wa haqad madha rajabun, na mwezi wa Rajab ushatondokea, hatunao tena, na hatujui miongoni mwetu ni nani ambao kwamba watayaliwa tena mwaka ujao kupata mwezi wa Rajab. Hatujui hapa mpaka Rajab ya mwakani, wengi watadondoka, wengi wataondoka duniani. Wa haqad madha rajabun, huo mwezi wa Rajab ushatondokea. Fama anta fa'ilun fi sha'ban in kunta turidu ramadan, ndugu muislamu, sijui umekusudia kuyafanya mambo gani katika huu mwezi wa Sha'ban ikiwa kweli watazamia kupata mwezi wa Ramadan. Yatakiwa mtu awe na raghba na mtu achukue maandalizi, kwa sababu kuna mwezi wa kuvuna unakuja mbele yetu, mwezi wa Ramadhani. Salafuna Saleh, wema waliotangulia
walikuwa wakiona miezi hii mitatu kwa mtizamo tofauti. Walikuwa wanauona mathalu shahri Rajab farrihi, wa mathalu Shaabana mathalu lghaimi, wa mathalu Ramadana mathalu lmatari, mfano wa mwezi wa Rajab walikuwa kiona ni mfano wa upepo ndo waanza kuvuma, na mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba mawingu yanafunga, na mwezi wa Ramadhan mvua inanyesha tayari kwa wakulima ambao kwamba washajiandaa kupanda, mbegu wanazo mkononi, shamba washaandaa, sasa kwao kikubwa ni jambo la kupanda. Fama anta fa'ilun fi Shaabana in kunta turidu Ramadhan, umekusudia kuyafanya mambo gani katika mwezi wa Shaabani ikiwa kweli unatazamia kupata mwezi wa Ramadhani? Falaqilu huwa alladhi ya'rifu sharafa zamanihi, kwa hakika mtu mwenye akili ni yule ambaye kwamba anajua utukufu wa masiku anayopita ndani yake, anajua utukufu wa zama ambazo kwamba zinampitikia. Siku za Rajab anajua utukufu wa mwezi wa Rajab, siku za Shaabani anajua uzito wa masiku ya Shaabani, siku za Ramadhani anajua utukufu na uzito na umuhimu wa masiku ya Ramadhani. Huyo kwa hakika si mtu wa kawaida, huyo ni mtu mwenye akili. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, enyi ndugu zangu watukufu, ma yakunu bihi al-ikramu lihadha ash-shahri az-za'iru ar-rahilu, matukufu yapi ambayo kwamba tutakiwa tuyafanye ndani ya huu mwezi mgeni ambaye kwamba ametuzuru na muda si mrefu atakuwa ni mwenye kusafiri, atatuacha kwa ajili ya kumpisha mwezi wa Ramadhani? Jawabu huwa al-iftaru mina siyami fihi, yatakiwa ukithirishaji wa funga ndani ya mwezi wa Shaabani. Fa inna habibana al-mustafa sallallahu alayhi wa sallama kana yukthiru mina siyami fi Shaaban, mtume wetu Muhammad ibn Abdillahi aloteuliwa kipenzi chetu sallallahu alayhi wa sallama katika mwezi kama huu wa Shaaban alikuwa akikithirisha mno mno jambo la kufunga katika mwezi huu. Ndugu wasikilizaji, qalat ummu almu'minina Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, anatueleza mama wa waumini nana Aisha as-siddiqa at-tahira mke wa mtume sallallahu alayhi wa sallama, anasema ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم جواهي كمونا متوم من زمق رحمن أمان زمنكية استكمل صيام شهر إلا رمضان, هجواهي كمليش كفند ميزي كميل إلا ميزي ورمضان, وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان, نسي جواهي مونا akifunga ndani ya mwezi siku nyingi, saumu ya siku nyingi ila katika mwezi wa Shaabani. Kwa miezi 12 ya mwaka mzima mwezi wa Shaabani, kwa hakika mtume alikuwa akikithirisha mno jambo la kufunga. Waqala na anasema tena nana Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم الشعبان كله, متومه ومنزي مungu رحم الامان زمنكيه alikuwa akifunga mwezi wote wa Shaabani, kana yasumu Shaabana illa qalila, akamalizia kusema alikuwa mtume anafunga Shaabani ila masiku kidogo yalikuwa kimponyoka. Hebu tusimamie hapa kidogo, tusije baadhi yetu tukafahamu makosa kwa maneno ya nana Aisha alosema
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga Shaaban yote. Nini maana yake? Kala Ibn al-Mubarak anasema ahadu salafi, mmoja katika wema waliotangulia anaitwa Abdullah Ibn al-Mubarak rahimahullah, anasema jaizun fi kalami al-Arabi, ni jambo ambalo kwamba la kubalika, wala si hatia wala si makosa, ni jambo ambalo kwamba linakubalika fi kalami al-Arabi, kwa maneno ya Waarabu. Unapozungumza lugha ya Kiarabu unaambiwa si makosa wala si hatia. Idha sama akthara shahri, mtu anapofunga siku nyingi za mwezi, an yuqala, kusemwe sama shahra kulla, amefunga mwezi mzima. Labda kafunga siku 25 au 27 ama 22 25 hakadha, basi kwa lugha ya Kiarabu ni jambo ambalo kwamba linajuzu, linakubalika. Utumiaji wa lugha kusema amefunga mwezi mzima. Rawahu al-Imam at-Tirmidhi, athari hiyo kaipokea al-Imam at-Tirmidhi. Wa yaqulu ulama al-usul, na wanatueleza wanazuoni wa al-usul, maneno ya nana Aisha aliposema mtume alikuwa akifunga Shaaban yote, wanazuoni wa kiusuli wanatuambia kharaja مخرج الغالب اي غالب ايام هذا الشهر منينو يننا عائشه يلikuwa kikusudia wingi wa huo mwezi mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akifunga siku nyingi katika mwezi huo ndio makusudio ya bibi Aisha radiyallahu anha wa ardaha fakana yasumu min shaabana ما لا يصوم من غيره من الشهور متم ومنذ منذ صلى الله عليه وسلم alikuwa akifunga katika mwezi wa Shaaban tofauti kabisa na miezi mingine ya mwaka mzima, wachilie mbali Ramadhani, ni funga ya wajibu mwezi mzima. Kisha baada ya Ramadhani, mwezi ambao kwamba alikuwa akikithirisha mno jambo la funga ndani yake ulikuwa ni huo mwezi wa Shaaban. Hadirajja ta'ifatu min al-ulama, wametaja kuwa ni kauli ni nguvu kikundi cha wanazuoni, minhum Ibn al-Mubarak wa ghayruhu, miongoni mwao ni huyo tulomtaja hapo awali Abdullah Ibn al-Mubarak na wengineo, anna an-nabiyya صلى الله عليه وسلم كو متوم مwenyezi Mungu rahma na amani zimminikie lam yastakmil siyama Shaaban, mtume hakuwahi kufunga mwezi wote wa Shaaban. Wa kana yasumu aktharahu, alikuwa akifunga siku nyingi katika Shaaban. Ni makosa muislamu kufananisha ibada ya faradhi na ibada ya sunna. Hata ni katika sunna ya mtume, unaposwali swala ya faradhi ukitaka kusali sunna msikitini, wanaume basi unasongea kando kwa ishara, hapa sasa hivi niliposimama na swali swala ya sunna, ni katika sunna hiyo. Na Ramadhani haifai ifanane na saumu ya sunna. Kunao katika Waislamu unapoingia mwezi wa Rajab wanaofunga mwezi wote wa Rajab, mwezi wote wa Shaaban wanafunga na Ramadhani, watapumzika baada ya siku sita za Shawwal, tunasema kwa hakika ni makosa. Ukiwa wewe ni mchaji Mungu hutomzidi mtume sallallahu alaihi wasallam. Atabakia mtume ni imamu al-muttaqina, ni imamu kiongozi raisi wa wachaji Mungu. Sote tutabakia ni maamuma, tuko nyuma ya mtume. Hakuna mchaji Mungu kumliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa uchaji Mungu wa mtume hajawahi kufunga saumu ya sunna mwezi kamili, mwezi kamili hajawahi, na wala si katika mwendo wake. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ama kwa hakika mna kiigizo chema, kielelezo chema, dira
kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama. Ndugu Waislamu, sababu ipi ambayo kwamba ilimpelekea mtume kwa miezi yote ya mwaka mzima awe ni mwenye kukithilisha kufunga mwezi wa Shaabani? Kwa nini? Aliuliza ilo suala as-Sahabiyyu al-Jalil Usama ibn Zayd. Anasema kultu ya Rasulullah, nilisema kumuuliza mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimilikie, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban, sijapatako kukuona unafunga katika mwezi siku nyingi namna unavyofunga katika mwezi wa Shaabani. Kwa nini ya Rasulullah? Faqala, akajibu akasema, dhaka shahrun yaghfalu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan, huo ni mwezi ambao kwamba watu wanaghafilika nao, mwezi wa Shaabani, mwezi ambao kwamba unapatikana baina ya miezi miwili, baina ya mwezi wa Rajab na baina ya mwezi wa Ramadhani. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na isitoshe ni mwezi ambao kwamba amali zinanyanyuliwa za waja, zinapelekwa mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu, Mola wa mlezi wa viumbe vyote. Uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'imun, napenda sana amali yangu inyanyuliwe ipelekwe mbele na Mwenyezi Mungu, ilhali mimi juu ya mgongo ardhi niko katika ibada maalum, ibada ya saumu. Hadithi hii rawahu al-Imam an-Nasa'i wa hasanahu al-Albani, kaipokea hadithi al-Imam an-Nasa'i na kaitaja al-Imam al-Albani kuwa ni hadithun hasanun. Ndugu Islamu, ذكر النبي صلى الله عليه وسلم السببين اثنين كتك حديث متومه كتاج سبب مبيلي كو سبب مبيلي ambazo kwamba zilikuwa ni zenye kumpelekea awe ni mwenye kufunga mwezi wa Shaaban siku nyingi. Awaluhuma, sababu ya kwanza, shahrun shahru Shaabana yaghfalu anhu kathiru min an-nasi, mwezi wa Shaaban watu wengi wanaghafilika nao. Na nakuhusia ewe msikilizaji, usiwe miongoni mwa wenye kughafilika walotajwa na mtume. Hebu jaribu muige mtume ili usiwe miongoni mwa walioghafilika. Sababu ya kwanza ni ya kwamba yasalu anhu kathiru minan nasi, watu wengi wanaghafilika nao, biwuquihi baina shahrayn adhimayn, na sababu ya kughafilika na mwezi wa Shaabani ni kwa sababu mwezi huo uko baina ya miezi miwili mitukufu, shahri Rajab wa shahri Ramadhani, mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhani. Hapo katikati ndiye utaupata huo mwezi wa Shaabani, mwezi ambao kwamba watu wengi wengi wanaghafilika nao. Wafihi dalilun ala istihbabi imarati azmani ghaflati nnasi bitaa, na kwa maneno hayo hayo ya mtume sallallahu alaihi wasallama, ni dalili tosha kuwa ni jambo bora sana mtu kuimarisha zama na kutumikia zama, na wala asiwe ni mwenye kughafilika na zama ambazo kwamba watu wameghafilika ndani ya zama kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mtu awe ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wa anna dhalika mahbubun lillahi azza wa jalla, na jambo hilo la kumwabudu Mwenyezi Mungu zama ambazo kwamba watu wameghafilika ni jambo kwa hakika ambalo kwamba lamfurahisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Analipenda mno Mwenyezi Mungu subhana kuabudiwa zama ambazo kwamba watu wameghafilika. Almu'minu yanbaghi lahu an yazdada tashmiruhu وحرصه على الطاعة والعبادة والذكر حين أوقات الغفلة وفي أماكن الغفلة. يتكيو مؤمن وكسوى ساوى أول من يكوزيديشا نمون يكويمريشا نأول نبوبا يكوفاني إبادة
na kumtii Mwenyezi Mungu na kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu, zama ambazo kwamba watu wameghafilika na nyakati ambazo kwamba watu wameghafilika nazo, ni katika jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu anafaikia mno. Kwa mfano, swala ya usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusia akatwambia, wasallu bil-layli wan-nasu niyamun, naswalini usiku ilhali watu wamelala, watu wako kwenye usingizi mzito wanangorota. Mtu anapoinuka akatawaza akasimama mbele ya Mola wake, wengine wamelala, basi ni jambo ambalo kwamba lamfaisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hata kwa mfano wa karibu, tizama mwalimu na wanafunzi, wakati wa mchezo wanafunzi wako nje wanaruka uwanjani, wenye wanafanya mambo yao wanafanya, mwalimu anapopita mlangoni anamuona mwanafunzi mmoja ameenda nje labda dakika za kuhesabika, huyo ana kitabu klasini anasoma. Bila shaka huyo mwanafunzi kwa mtizamo wa mwalimu atakuwa ni mwanafunzi tofauti kabisa na wanafunzi wengine. Hakada watu wameghafilika, wewe jikusanye, jikusanye, elekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, utakuwa una mtizamo tofauti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa usiku watu wamelala, ukainuka kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa hakika ni nyakati ambazo kwamba yatakiwa mtu atumie fursa kama hiyo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ينزل ربنا تبارك وتعالى الى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الاخر. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremka mpaka kwa mbingu ya dunia wakati ambao kwamba utabakia thuluthi ya mwisho usiku. Baada swala isha, hebu hesabu thuluthi nne za usiku, basi thuluthi ya tatu hapo Mwenyezi Mungu anateremka. Anateremka nuzulan yaliku bijalalihi, anashuka mshuko ambao kwamba unafanana na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, tunaamini Mwenyezi Mungu anashuka. Aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, tunaamini Mwenyezi Mungu kastawi juu ya arshi yake mbinguni, na anashuka mshuko ambao kwamba unafanana na yeye. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, Mwenyezi Mungu hafanani na yeyote, hafanani na chochote. Lakini tunaamini maadam Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha tuambia Mwenyezi Mungu anashuka, basi tunaamini anashuka. Anashuka vipi? Anajua yeye Mwenyezi Mungu, lakini kwetu sisi kuamini ni wajibu. Wakati huo Mwenyezi Mungu anashuka, anauliza man yad'uni, ni nani atakayeniomba nimjibu dua yake, ni nani atakayenitaka msamaha nimsamehe, nani mwenye matatizo yake nimtetulie. Lakini ulimwengu wote umelala, wengine labda wako katika maasi, ndio wanamwasi Mwenyezi Mungu, ndio wakati wao mzuri, watu wamelala wasituone, wacha tuyafanye kuyafanya, na wewe uko katika ibada, basi ni nyakati ambazo kwamba zatakiwa yule mtu mwenye akili awe ni mwenye kuchunga nyakati kama hizo. Wakati mwingine salafu saleh wema waliotangulia walikuwa wakiwita muda huo ni sa'atul ghafla, ni wakati ambao kwamba watu wameghafilika nao, baina al-maghrib wal isha. Ukisha swali sala magharibi ukabakia msikitini mpaka isha, hakika jambo hilo linamfresha sana Mwenyezi Mungu, na ulikuwa ni mwendo wa wema waliotangulia. Na sasa hivi dunia tunayoishi ndani yake ni mtihani mkubwa, mtu atahisi anapanda mlima upepo pumzi inamshia. Kuketi msikitini baada ya magharibi mpaka ishai, labda anasoma Qur'ani, labda analeta adhkari, labda amenuia kwa huu muda wacha nibaki msikitini, nimenia itikapo. Hizi zama ambazo kwamba tuishi ndani yake ni zama za kila mmoja, rabbi nafsi, rabbi nafsi, ni zama kila mmoja ana mbio, muda hautoshi, dunia inatupeleka mbio.
sikwambii kuketi kuanzia magharibi mpaka isha. Hebu angalie swala za faradhi, sijui huko kwenu, lakini huko kwetu hiyo ndio hali. Swala za faradhi, hata mtu hana time, hana muda wa kumtosha wa utulivu baada ya swala, ashamaliza kuswali, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, alese askari subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لدى أتم يقول هو الله أتم سورة الفلق أتم سورة الناس هابم تعانى من دعنا ونتين ذاك تمشي إمام أسطو السلام وتفتى مسكت كريب ربو أما كريب نصو مسكت وصي دكيكة تانو لنينجي سيكون بيه كوكتي مغربين بك إشاء مدهو ونقزانو إسلام وما ورطانقليا سرفنا صالح والكوى ونويت مده ونساعة الإجابة بين المغرب والعشاء نهيزني زمزاو زمزا وانقمية وصفير وانقمية زم أمبز وقوامب والكوى نمسانا نقول إنجانيش دونية سسايدي إليبو lakini walikuwa kiona muda huo watu wameghafilika wa zama zao kuimarisha. Je, wangekuepo zama zetu wangesema nini? Je, wangeshuhudia hizi zama tunazoishi ndani yake 2015 wangesema nini ikiwa zama zao waliona baina al-maghrib wal-isha ni saa'atul ghafla na walipatikana miongoni mwao wenye kuimarisha nyakati hizo, labda msikitini watu tabakie karibu nusu, watu 50, 100. Leo hii utapata watu kuhesabika labda wawili watatu wanne, wao labda ni mwadhini anachunga muda wa adhana msikitini. Hali ni kama hiyo, ndugu Waislamu, yatakiwa tuwe ni wenye kukithirisha mno kumwabudu Mwenyezi Mungu zama ambazo kwamba watu wameghafilika nazo. Sababu ya pili ambayo kwamba alihitaja mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, kwa nini alikuwa akifunga sana ndani ya mwezi wa Shaabani? Sababu ya pili ni mwezi ambao kwamba mwezi wa Shaabani huwa anna Shaabana shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allahi ta'ala فأراد أن يرفع أمله وهو صائم. مويزي وشعبان لمويزي أمبو كومبا نانياكي أمالي إلى ننوليوة مفكا بيلي من زمبو سبحانه وتعالى. متوم صلى الله عليه وسلم أهل بند أمالياكي إلى ننوليوة ما إلعان يكونداني يصنغ يكونداني يصوم. أحبتي في الله، لو عرفنا فضل الصيام لعرفنا عليه وما ضيعناه. لو تنجدوا وكيكا وفضل يكفونغا بس تنجفان يهما تنجفان يبري وكفونغا نوالا هتنجفوز جنب لكفونغا خاصة كتكايا مسيكو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم amesema mtume Mwenyezi Mungu rahma na amani zimminikie, kama jaat alhadith alladhi rawahu alimamu al-Bukhari wa Muslimu, kama ilivyokuja kwa hadithi ambayo kwamba kaipokea alimamu al-Bukhari na Muslim min hadithi abi sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, na msimulizi wa hadithi ni sahaba abu sa'id al-Khudri, wallafdu limuslimin na lesi ya hii hadithi ni alimamu Muslimu. Mtume anasema ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi, hakuna mtu atafunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, illa ba'ada Allahu bidhalika wajhahu anin nari 70 harifan ay aman, illa Mwenyezi Mungu naye atamweka mbali uso wake na moto wa jahannam miaka 70. Kwa yule atakayefunga siku moja, siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamweka mbali na moto wa jahannam umbali wa miaka 70. Wa an abi umamata
رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله دلني على عمل أدخل به الجنة. Na Abu Umama anasema nilimuuliza mtume nikasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, na kuomba nionyeshe amali ambayo kwamba lau amali hiyo nitaifanya itakuwa ni sababu yangu mie kuingia peponi. Kala mtume akasema, alaika bisawmi la mithla lahu, jilazimishe na kufunga, hakuna mfano wa saumu, hakuna mfano wa funga. Rawahu an-Nasa'iyyu wa ghayruhu. Hadithi hiyo kaipokea al-Imamu an-Nasa'i na wengineo. Ibada ya funga ni ibada ya ajabu mno, ni ibada ambayo kwamba ina fadhila kipekee. Ibada zote ambazo kwamba tuzifanya fadhila tumetajiwa, jaza yake tumetajiwa. Yeyote ambaye kwamba atafanya ibada ya hija, Mwenyezi Mungu akamkubalia hija yake, yarji'u ka yawmin waladatu ummuhu, anarejea nchi yake kana kwamba siku alozaliwa na mama yake, yani alifutiwa madhambi. Mwenye kuswali swala ya jamaa ana thawabu 27. Atakayesoma Qur'ani herufi moja thawabu 10, herufi mbili thawabu 20, herufi tatu thawabu 30. Alif lam mim, hapo mtu tayari ashaokota thawabu 30. Unapotoa salamu, assalamu alaikum, hapo tayari una thawabu 10. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, una thawabu 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hapo una thawabu zako 30. Atakeswali swala ya janaza ana thawabu mfano wa mlima wa Uhud, na atakeswali ya janaza akaenda kuzika ni mfano wa milima miwili ya Uhud. Tizama, lakini ibada ya saumu nani atatwambia fadhila yake, jaza yake ni nini? Mwenyezi Mungu kesha kataa, akasema as-sawmu li wa ana adhi bih, saumu ni yangu mimi na mimi ndiye ninajua ni nini nitamlipa huyo mfungaji. Hakuna pahala utapata jaza maalum ya yule mtu ambaye kwamba ni mfungaji. Ahibati fillahi, enyi ndugu zangu wapendwa kwa jina la Mwenyezi Mungu, siyamu shaabana sunnatun, kufunga mwezi wa shaabani ni sunna. Wal iktaru min asiyami fi shaabana min hadhi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, na ukithirishaji wa kufunga saumu katika mwezi wa shaabani ni mwendo wa mtume wetu sallallahu alayhi wa sallam. Yapi yatakiwa tuwe ni wenye kuyafanya katika huu mwezi wa shaabani, ukithirishaji wa kufunga? Ndugu zangu Waislamu, jambo la pili, wal iftaru min qira'ati alqur'ani, na vile vile ukithirishaji wa kusoma Qur'ani. Faqad kana salafuna salih ridwanullahi alayhim ajma'in yajiduna fi sha'bana wa yatahayyauna wa yasta'iduna fihi li ramadan. Wema walotangulia walikuwa wakijitahidi mno katika mwezi wa Shaabani, na wakijiandaa wakichukua maandalizi maalum, preparation kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Qala Salama ibn Kuhailin, anasema Salama ibn Kuhailin, mmoja katika wema waliotangulia, yuqalu shahru Shaaban shahru alqurra'i, walikuwa na desturi ya kusema mwezi wa Shaabani ni mwezi wa wasomi wa Qur'ani. وكان عمرو ابن قيس رحمه الله نعلك عمرو ابن قيس من يزم قبعامه إذا دخل شهر شعبان لبقوة أنينجي موزي وشعبان أغلق حانوته وتفرغ لقراءة القرآن عليك وكثنغ لكلاك أنا أنزع قصوم قرآن كجبتية ماندليزي والسباب شهر رمضان موز رمضان ni mwezi ambao kwamba alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi ambao kwamba ndani yake iliteremshwa Qurani. Tufanyeni bidii kuanza kuchukua maandalizi ya kusoma Qurani, maandalizi ya kufunga mno, kwa sababu unaanza maandalizi kabla Ramadhani haijaingia. Somu Shaabana katamrina ala siyami Ramadhan lialla yadkhula fi siyami Ramadhan ala mashaqqatin wa kuflatin. Jambo la kufunga katika mwezi wa Shaaban
mtu anachukua zoezi ni warm up kabla Ramadhani, ili asije akaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na huko anadhiki siku mbili amefunga, anasikia roho yataka kumtoka, anahisi taabani. Kwa hali hiyo anayohisi, anakuwa hawezi tena kufanya ibada zingine kama vile kuna taakari, kama vile kusoma Qur'ani, kama vile kusikiza mawaidha, kwa sababu hali yake haimruhusu. Hauoni wachezaji mpira kabla hawajitosa uwanjani dakika 10-15, utawaona mwanzo wana warm up, wanarukaruka kichali chali, hapo ndo wanaingia uwanjani. Hata mtu ambaye kwamba utaona bao yanyanyuliwa, yatakiwa sasa hivi kufanywa substitution, kuna mchezaji anatoka mwingine anaingia, yule ambaye kwamba refa yule ambaye kwamba kocha ashamwambia sasa hivi jiandae unaingia, utamuona automatic anakimbia pembeni, anakimbia sekundi 10-20 kisha aingie uwanjani. Kwa nini? Na anaenda kukimbia ovyo ovyo uwanjani. Hilo ni jambo la warm up. Ikiwa hili linapatikana kwa mpira, itakuwaje kwa dini ya Mwenyezi Mungu? Anasema al-Imam al-Hasan al-Basri, an-nafsu kat-tifli, nafsi ni kama mtoto mdogo, lazima umchukulie. Ukimlazimisha atashindwa. Huoni mwezi wa Ramadhani eti kuna baadhi ya watu wanabeba ibada zote zote katika 10 la kwanza, tizama 10 la pili, hawakosei na msikitini, wanaanza kesi mabarazani, wamechoka kuswali, kwa sababu hiyo nafsi waliichukulia mara moja. Ramadhani imeingia, wanafunga, wanaswali faradhi, wanaswali sunna, wanaswali usiku, wanasoma Qur'ani. Nafsi nasema hapana, wanipeleka na spidi ambayo kwamba si ya kawaida. Yatakiwa mtu achukue maandalizi kabla ya Ramadhani haijaingia. Ndugu Islamu, ulizane suala kwa hizi dakika 10 zilizosalia kabla ya maswali. ما حكم الصيام بعد نصف من شعبان؟ منين حكم يكفنغ بعد يسكو 15 من شعبان؟ فرج الامام احمد وابو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه وابن حبان والحاكم من حديث ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال amepokea hadithi al-Imam Ahmad, al-Imam Abu Daud, na Tirmidhi, na Nasa'i, na Ibn Majah, na Ibn Hibban, na al-Imam al-Hakim. Simulizi ni Abu Huraira, amesema Mtume sallallahu alayhi wa sallama, idha intasafa Sha'ban fala tasumu hatta Ramadan. Takapofika katikati ya Shaabani, yani tarehe 15, msifunge mpaka Ramadhani. Hadithi hii, ndugu wasikilizaji, ikhtalafa al-ulamau fi sihhati hadha al-hadithi thumma fi al-amali bihi. Wanazuoni wa ilmu ya hadithi wametofautiana, wamekhtalifiana usahihi wa hadithi hiyo. Kwanza hiyo. Pili, wakatofautiana vile vile kuifanyia kazi. Kwa wale walioiona ni sahihi, wakatofautiana vipi tutaifanyia kazi. Faama tasihihu, ama wanazuoni ambao kwamba waliona kuwa ni sahihi, sahahu ghairu wahidin, wamesahisha zaidi ya mmoja. منهم الامام الترمذي وابن حبان والحاكم والطحاوي وابن عبد البر. هاو ni wanazuoni ambao kwamba waliona hadithi kuwa ni sahihi, lakini تكلم فيه من هو اكبر من هؤلاء واعلم. ومجادل hiyo hadithi wale ambao kwamba ni wakubwa na ni wanazuoni wenye elimu zaidi ya wale tuliowataja. Waqalu, wakasema huwa hadithun munkar, hiyo hadithi ni munkar, haija sahihi. Minhum, miongoni mwao ni Abdurrahman ibn Mahdi wal Imam Ahmad ibn Hanbal. Hawa wameona hadithi hiyo ni munkar,
na akasema al-Imam Ahmad ibn Hanbal lam yarwi al-Ala' hadithan ankara minhu, miongoni mwa wapokezi katika sanadi ya hiyo hadithi ni huyo al-Ala' na al-Ala' ni thiqa, anategemewa katika upokezi wa hadithi. Lakini kwa hadithi hiyo basi Imam Ahmad anasema al-Ala hajapokea hadithi mbovu zaidi ya hiyo. Hiyo peke yake aliteleza al-Ala, akachukua hadithi ambayo kwamba ni munkar. Waradahu bi hadithin, na akawa ni mwenye kuirudi hadithi hiyo ya kutofunga nusu ya Shaabani na hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Mtume anasema la tuqaddimu Ramadhana bi sawmi yawmin aw yawmayn, msitangulie kufunga Ramadhani kwa siku moja au siku mbili kabla. Fa inna mafhumahu jawazu taqaddumi bi akthara min yawmayn, mafhumu ya hadithi hiyo inaonyesha siku tatu kabla unaweza funga, siku nne kabla waweza funga, lakini usifunge siku au siku mbili kabla Ramadhani, kwa mafhumu ya hadithi. Wa akthar al-ulama ala annahu la yu'malu bihi, na wengi katika wanazuoni hii hadithi haifanyi kazi. Hata al-Imam Ibn Uthaymeen, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, vile vile ameona hadithi hiyo haija sahihi, akasema maneno haya wa hatta law sah al-hadithu, hata tukiona hadithi ni sahihi, hata hadithi ikisahi, basi wanahyu fihi laysa litahrimi, makatazo ya hadithi haionyeshi uharamu wa kutofunga, bali inaonyesha inama huwa lilkirahati faqat, ni jambo ambalo kwamba lachukiza. Ila kuna hili jambo ambalo kwamba ama hii funga ambayo kwamba inajulikana kama ni Shaabani, ndugu Waislamu, ni makosa Muislamu kukusudia kuifunga siku ya tarehe 15 eti kuna funga maalum inayoitwa nisfu Shaabani, si katika sunna, wala hakuna hadithi ambayo kwamba imesahihi inayohusisha tarehe 15 ya Shaabani funga maalum ya nisfu Shaabani, si katika mwendo wa mtume wetu, wala chochote kinachofanywa ndani ya usiku huo. Wanazuoni wetu wameyazungumzia hayo yote, na vikao ambavyo kwamba vinafanyika na swala ambazo kwamba zaswaliwa ndani ya usiku huo ni jambo la kumkhali mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Ahibati fillah, hadha wa ma kana min tawfiqin fa min Allah wahda, wa ma kana min khata'in aw sahwin aw zalalin aw nisyan fa minni wa min ash-shaytan, Allah wa rasuluhu minhu bari'an, wa a'udhu billahi an udhakkirakum bihi wa ansa, wa a'udhu bihi an akuna jisran تعبرون عليه إلى الجنة ويلقى به في جهنم. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. نعم، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عمر مرحبا. نعم شيخ عمر، تجي كما سمعتي سميوك كل ميوك دوغو. شكرا شكرا شكرا. Ya tayari ndio, na shukrani, tunashukuru. Naam. Ah, samahani kwa hilo kwa sababu nilikuwa simu yangu iko mbali kidogo, nimeweka kwenye mute. Kwa hiyo inshallah kama kawaida yetu ni kwamba simu zitasalia kuwa kwenye mute kutokana na kelele ambazo zilitokeza baada kuzifungua line za simu. Kwa hiyo tungechukua fursa hii kumkaribisha kwa kukaribisha maswali na majibu. Muda wa shekhe ni mfinyo. Tungiwaomba ndugu zangu Waislamu, niwaombeni muwe wepesi kwa kutuma maswali yenu inshallah, ili shekhe apate kujibu maswali yetu kwa muda muafaka inshallah. Naam, tunakaribisheni, karibu, tafadhali.
Naam, kuna assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Naam Sheikh, kuna swali ambalo limetoka maeneo ya Canada. Ndugu yetu anasema kwamba assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh, tunashukuru kwa wadhi ambao umetutolea siku ya leo. Kwa kweli tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulipe kila la kheri. Muulizaji anasema kwamba mimi nimezaliwa Muislamu miaka hiyo ya sabinati, tangu nilipopata nilipokuwa bale ni tulikuwa tukifunga, maana nimezaliwa katika familia ya Kiislamu na tulikuwa na mazoea kwamba mwezi wa Shaabani unapoandama tunafunga nusu ya Shaabani, maana yake kuanzia mwanzo wa Shaabani hadi tarehe 15 15 za mwezi wa Shaabani. Je, Sheikh, hiyo inaswihi? Kuna dalili ambayo inathibitisha mambo kama hayo? Shukr. Mwisho wa swali. Karibu Sheikh. Naam, hadithi mwanzo tumeitaja kuwa wanazuoni wametofautiana usahihi wa hadithi. Kunao ambao kwamba wameiona hadithi ni sahihi, na kuna wengine wameona kuwa hadithi si sahihi. Ikija katika masala ikhtilaf, lazima adabu za ikhtilaf zitumike. Na Mtume anasema alayhi salatu wasalam, atakayejitahidi akapata jawabu la sawa ana ujira mbili, atakayejitahidi akateleza ana ujira mmoja. Ni katika masala ambayo kwamba kuna ikhtilaf katika hiyo hadithi, na wale ambao kwamba waliona kuwa hadithi imesahih, utumiaji wa hadithi wakasema kuwa yule ambaye kwamba alikuwa na mazoea ya kufunga mwaka mzima Jumatatu al-Khamisi Jumatatu al-Khamisi, huyo ana ruhusa ya kuendelea kufunga hata baada ya 15 ya Shaaban. Ama ambaye kwamba alianza kufunga Shaaban moja na hana mazoea ya kufunga mwaka mzima, basi akifika 15 awe ni mwenye kuacha kufunga ili apate pia pumzi ya kufunga mwezi wa Ramadhani, ikiwa swali amekusudia hivyo. Ama ikiwa amekusudia kuifunga siku ya 15 ambayo kwamba inajulikana kama nisfu Shaaban, hii saumu ya nisfu Shaaban hakuna. Nisfu Shaaban hakuna dalili ambayo kwamba imekuja kutaja usahihi wa kufanya ibada maalum ndani ya usiku wa tarehe 15. Kuna swala ambayo kwamba inaitwa salatu alfiya, watu wanaswali katika usiku wa nisfu Shaaban, na mchana wake wanainuka na funga inayojulikana kama nisfu Shaaban. Funga hii wanazuoni wanataja ni funga ya uzushi, wala hakuna hadithi ambayo kwamba inasih. Na ikiwa mtu alikuwa akifanya kwa kutokujua, rabbana la tuakhidna in nasina au akhtana, na mtu baada ya kujua, basi akifanya baada ya kuwa amejua, hapo ndiye atapata zima ama atapata madhambi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana. Allahu a'lam. Naam Sheikh, shukran, tunashukuru kwa kujibu swali hilo. Bila shaka muulizaji amefahamu, na kama hakufahamu au kuna lolote ambaye anataka kuongezea, inshallah atatufahamisha. Kama kawaida ni kwamba nimekuwa ninazungumza lakini simu yangu ilikuwa kwenye mute, ni kwamba namba za kutumia ili line yako ifunguliwe upate kuuliza swali lako kwa shekhe ni kama ni za kawaida, na zenyewe ni kama zifuatazo: ni 202 262 5134, au unaweza kutumia 512 627 7009. Naam shekhe, tunamshukuru shekhe kwa kweli kwa kutupa fursa hii ya kuuliza maswali yetu, na muda wake ni mfinyo, ametuomba muda dakika 10. Kwa hiyo tungekuwa wepesi, inshallah ombe tuwe wepesi kuuliza maswali yetu ili tuone kwamba shekhe anaweza akajibu maswali yetu. Naam, karibuni ndugu zangu Waislamu, namba ni 202 262 5134 au 512 627 7009. Tunaombeni tumie namba hizo, tutafungua laini yako ili upate kuuliza swali lako inshallah. Kwa wale watu ambao wanatumia kompyuta, bila shaka kama kawaida kwenye screen au kwenye screen yako hapa ya kompyuta kuna sehemu ya kuuliza maswali au ya kutuma swali lako kwa kutumia message. Kwa hiyo tunakaribisheni inshallah, karibuni, tafadhali.
na pia watu wa Ulaya, watu ambao wanapatikana maeneo ya Ulaya, nchi tofauti za Ulaya. Ikiwa kama una swali, inshallah tutafungua laini zenu, kwa sababu pengine kuna uzito fulani wa kutuma message. Tutafungua laini zenu, na kama hauna swali, inshallah tunakuomba uweke simu yako kwenye mute peke yako kwenye simu yako, ili tupate kuelewana inshallah. Kwa muda huu tutafungua laini za watu wa Ulaya, na inshallah ili mpate kuuliza swali lenu. Naam, naam. Kuna ndugu yetu kutoka Belgium au Belgique ana swali. Naam, karibu, karibu dada. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wa rahmatullah. Nilikuwa nataka kumuuliza shehe kwenye funga ya Shaaban. Ikiwa kama mtu hutofunga hizo idadi zote 15, unaweza ukachagua labda siku 3, 4, 5 na ukaweza kufunga, inaswihi katika dini hiyo? Naam, karibu Sheikh. Shukran. Si lazima kufunga siku 15 kwa mfululizo, si lazima. Ni wastaqullaha mastata'tum, ni mcheni Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo wenu. Wa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu ma stata'tum, mtume anasema nikiamrisheni jambo fanyeni kadri ya uwezo wenu. Mtu anaweza sema labda atafunga Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, akapumzika Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, akaanza tena Jumatatu, Jumanne mpaka Alhamisi, ama akafunga siku 3 akapumzika siku 2, akafunga siku 2 akapumzika siku 3. Yani ni kadri ya uwezo wake mtu, wala si lazima kufunga siku zote kwa mfululizo. Naam, naam. Shukran. Ataraji tumefahamika. Naam, amefahamu. Amesema shukran Sheikh, anashukuru. Naam. Sahi. Naam, ndugu zangu wa Islam, muda wa Sheikh unayoyoma. Tunasingiwaombeni tume maswali yenu. Au unaweza kutuma message kwa namba ambazo nimezitaja hapo kabla, ili tufungue line yako na upate kumuuliza Sheikh swali lako. Naam, karibuni. Naam, Sheikh, kuna message ambayo nimepata na muulizaji ndugu yetu ambaye anatoka maeneo ya Canada. Anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh. Tunataka kujua mwezi wa Rajabu huwa una swaumu? Naam, mwisho wa swali. Naam, pamoja na kuwa mwezi wa Rajab ushapita, lakini kwa ajili ya faida, hakuna saum katika mwezi wa Rajab. Haya imekuja katika sura ya Tauba, inna iddat ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun urum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 tokea Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na ardhi katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu, ni bora, na hii ni katika sunna ya Mwenyezi Mungu. Anaumba, anachagua. Ameumba pepo akachagua Firdaus, malaika akamchagua Jibril, binadamu akamchagua Mtume alayhi salatu wasalam, maji akachagua Zamzam, miji akachagua mji wa Makka, siku 7 za wiki akachagua siku ya Ijumaa, usiku akachagua wa Lailatul Qadr, kwa mwaka mzima akachagua usiku wa Lailatul Qadr, mchana kwa mwaka akachagua mchana wa siku ya Arafa, ama miezi akichagua miezi minne, Dhulqa'dah, Dhulhijja, Muharram na mwezi wa Rajab. Mwenyezi Mungu akasema katika hii miezi tusidhulumu nafsi zetu. Ama kuna saum maalum, ama funga maalum, ambao kwamba hii funga kwa mwaka mzima hutaifata ila katika Rajab, hakuna funga maalum katika mwezi wa Rajab.
ama Jumatatu Alhamisi, siku nyeupe za kila mwezi mtu anaweza funga, ama saumu fulani, ama saumu ya Miraj. Hizi saumu zote hazina asili katika dini, Allahu a'lam. Naam, shukran, nashukuru muulizaji, bila shaka amepata majibu yake, na kama kuna lolote la kuongeza inshallah nzaka tufahamisha inshallah. Naam Sheikh, swali ni kufuata linatoka kwa ndugu yetu ambaye anapatikana maeneo ya Canada. Ndugu, karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Swali langu lilikuwa kuhusu hiyo kufunga Shaaban. Nilikuwa nataka kuuliza kama ni lazima kufunga siku 15 kama mtu anachagua tu siku 3 alafu aendelee anafanya tu siku 3 tu. Anakuwa amemaliza au siku 2 au siku 1 ya Shaaban tu afu anaacha. Hiyo inasii kabisa au anakuwa amefanya makosa? Inasihi. Kufunga Shaaban ni sunna. Na kukithirisha kufunga siku nyingi ni mwendo wa Mtume. Kwa hivyo ukifunga katika Shaaban umepata sunna. Ukifunga siku nyingi umepata mwendo wa Mtume. Naam. Shukran. Naam. Apo. Shukran Sheikh kwa jibu swali hilo. Kuna ndugu yetu ametuma message, anatoka maeneo ya Utah Marekani, anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran, tunashukuru kwa waadhi ambao umetutolea siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Anauliza amin. Je, katika nchi za Kiislamu hao huko Afrika, anasema kwamba au nchi ambazo kwamba Waislamu ni wengi, kuna tabia ya Waislamu ambayo kwamba wanafanya kwamba wana tabia ya kufunga ndoa, kimbilia kufunga ndoa katika siku hizi za mwisho wa Shaabani. Au tena kuna wale ambao kwamba wanafanya maasi mwaka mzima, ikifika mwezi wa Shaabani siku labda wiki nzima kabla ya mwezi wa Shaabani kumalizika, ndio wanaacha maasi yao. Unaweza ukawa nasihi watu kama hawa vipi? Naam. Mwisho wa swali. Jambo la kwanza inategemea nia. Innamal a'malu binniyat. Kitu manasema kila amali ni nia. Si haram kufunga ndoa nikah mwezi wa Shaaban, itasihi. Lakini inategemea nia ya mtu. Je, anafanya kwa ajili ni nusu ya dini, kwa ajili ya ibada, ni sunna ya Mtume, anatarajia apate kizazi, apate kuingia katika bahari ya ndoa, ama anakimbia kuoa mwezi wa Shaaban ili atengezewe sukari, vitumbua na matobosho, na alhasil. Inategemea nia. Yule ambaye kwamba ataangalia iftari ya Ramadhan na dhabhu ya Ramadhan, utapata baada ya Ramadhani mashakili yanaanza, ndoa inavunjika mwezi miezi miwili miezi mitatu. Lakini atakifanya kwa ajili ya ibada, ajue naoa kwa ajili ya ibada na natarajia nitapata kizazi, watoto au watoto walea kwa pamoja, ama tuwape malezi ya Kiislamu. Hiyo ndio malengo ya ndoa. Lakini malengo ya ndoa si kwa ajili ya kutengezewa iftari ya Ramadhani. Ni kweli sehemu hizi zetu utashuhudia Shaaban ndoa nyingi zipo msikitini. Ama wale ambao kwamba wanaishi kama stay mwaka mzima inakaribia Ramadhani, hapo ima ndo wanaoana, ama anamwambia nenda sasa rudiana baada ya Ramadhani, basi ajue ni makosa. Ajue ni makosa. Haifai mtu au abudu mwezi wa Ramadhani ama uogope mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mola wa Ramadhani ndiye Mola wa miezi yote. Yule ambaye kwamba unataka kumwabudu katika Ramadhani, yule ambaye kwamba yatakiwa umwabudu nje ya mwezi wa Ramadhani. Wala si katika Ramadhani ndio yatakiwa tuwe ni wenye kuacha maasi. Yatakiwa Muislamu mwaka mzima ajiweke mbali na maasi, hasa mtu ambaye kwamba atasema nenda zako starejeleana baada ya Ramadhani, hiyo toba haikubaliwi, kwa sababu katika masharti ya toba lazima mtu ajiweke mbali na maasi, si mtu aweke pause kwa yale maasi ambayo kwamba anayafanya. Allahu a'lam. Naam. Naam, shukran. Na dakika kama 5-7 na magharibi kwetu inawadia. Naam. Naam, na swali la mwisho hili inshallah ndugu yetu anauliza kwamba naam Sheikh, kuna ndugu yetu ambaye kwamba anatoka maeneo ya Canada ana swali. Naam ndugu Kiram, karibu, fadhali.
Line yako iko wazi? Naam. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salaam wa alaykum assalam wa rahmatullah. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pia namshukuru Sheikh ambaye unajaribu umejitahidi kutuelewesha mambo kuhusu ibada ya somu. Naomba kuuliza swali kunako somu ya Shaaban. Watu wengi waumini wa Islamu huwa wanauliza maswali kunako somu ya Shaaban ama somu zingine. Unapofanya swaumu ya Shaaban, aseme mtu haruhusiwi kufanya swaumu nani siku ya Ijumaa, yani kisha anza kufunga siku ya Alhamisi, lazima uendelee nani siku ya Ijumaa, pia na siku ya Jumamosi, labda ukitaka kupumzika siku ya Jumapili ndio pumzike. Sasa nataka unileweshe kidogo hapo. Je, ikiwa mtu amepanga kufanya swaumu kufunga somo ya yani kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Alhamisi, kisha anapumzika siku ya Ijumaa, aendelee siku ya Jumamosi, aidha anafunga siku ya Ijumaa anapumzika siku ya Jumamosi, je, Sheikh, kweli hapo unaweza kunitofautishia kweli ili watu waelewe zaidi, inajuzu kufunga siku ya Jumamosi ama Ijumaa ukafunga Jumanani Jumamosi usifunge? Swala langu la pili nataka kuuliza kunako nani qiyamu laili, swala za usiku, yani hizi siku za Shaaban, ikiwa nimepanga kufanya nani swala ya usiku, kuna kisomo maalum ama kuna kisomo mtu anaweza akatumia hapa kwa hizi swala za usiku, kama vile mtu anaposali nani qiyamu laili mwezi wa Ramadhan, hizi siku za mwisho? Naomba Sheikh uweze kunitofautishia hapo. Allahu a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo la kwanza, mtu anapomshukuru Mwenyezi Mungu, labda akisema namshukuru Mwenyezi Mungu, kisha uje kwa binadamu, yatakiwa useme kisha binadamu. Ni makosa kusema namshukuru Mwenyezi Mungu na ninakushukuru na wewe, ama namshukuru Mwenyezi Mungu pia nakushukuru na wewe, ili kutofautisha baina ya Mwenyezi Mungu na waja wa Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kisha, yani after kumshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mja wa Mwenyezi Mungu Subhana. Ama kufunga siku ya Ijumaa, naam, barakallahu fik, ni makosa mtu kuhusisha Ijumaa pekee yake. Kwa hadithi ya mama fulani alikuwa amefunga siku ya Ijumaa, mtu akamuuliza ulifunga jana yana Alhamisi, akasema la, utafunga kesho Jumamosi, akasema la, basi mtu akamwambia afsiri, basi fungua. Yatakiwa mtu ambaye kwamba anafunga Ijumaa, ima au amefunga Alhamisi akajumuisha na Ijumaa, ama atafunga Ijumaa na atafunga na Jumamosi, ama Ijumaa peke yake ni makosa. Ama kisomo fulani katika mwezi wa Shaaban ama qiyamu layl, ni mtu asome kiwango cha hifdhi yake. Kila moja umetofautiana namna kuhifadhi Qur'an, ni hakuna kisomo maalum ama sura maalum ambapo kwamba imekuja dalili ya Qur'an ama ya hadithi, lazima mtu anaposwali swala usiku asome sura fulani na fulani. La, hiyo ni kila moja kadra uwezo wake, kila moja na upeo wa hifadhi yake. Allahu a'lam. Naam. Nashukuru Sheikh, nashukuru alhamdulillah na kuniweka sawa kwenye ulimi, ulimi umetereza inshallah. Barakallahu fik. Sote binadamu, wafiki baraka, wafiki baraka. Naam, shukran. Shukran. Na kwa hiyo Sheikh, nafikiri muda wako ndio umesha kuisha. Naam, kwa niaba ya wasikilizaji wa kikao hichi au halaka hii, ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Sheikh wetu kwa kujitolea muda wako. Tunajua kwamba Sheikh una mengi ya muhimu ambayo ungekuwa unayafanya kwa sasa, lakini umeacha yote ili tu hapa pamoja leo kwa muda huu. Kwa kweli Sheikh, hatuna la kulipa isipokuwa tu ni kumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri kwenye shughuli zako. Amin. Na pia tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa elimu yenye kunufaisha na akukinge na elimu isiyonufaisha. Naam. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Naam. Na mimi narejesha shukrani za dhati na nashukuruni pia kunipatia fursa kama hii adhima kukutana na nyie na kuzungumza na kunasaidiana na kukumbushana juu ya dini yetu.
na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah tutakutana katika dua na wakati wote. Ni kweli tuna mambo mengi ya muhimu, lakini hili ni la muhimu sana. Likija la muhimu sana, basi yetu ya muhimu tutaweka pembeni na Mwenyezi Mungu awaweke. Mashaallah. Barakallahu fiik. Naam, sasa tunaomba inshallah. Naam. Wa alaikum salaam. Uzidi kutukumbuka inshallah tutakapokuhitajia, maana sisi huko tunahitaji mwongozo inshallah. Naam. Wakati wote inshallah. Wakati wote inshallah. كنت مغربي من جيه إن شاء الله ممكنك تدوى. نعم شكرا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم بعد شيخ كوندوكا نقوم بكنا مسؤولنا